Tout le monde les bras en l'air. Allez, Pépa, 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 un Pépa. African James Bond, Didier Drogba, Drogbatitude, salut. Presnel Kimpembe, Eladji Diouf, Rigobert Song, coach. Allons-y, on a peur de rien, on est confiant. Et moi j'ai un mental d'acier comme un warrior. Gentil. Non, non. On n'aime pas de partout par y'a la paille. Ah ah, bologué, bologué, bologué. À ta bassine, il faut bien m'outouter. Non, bologué, bologué.
Thank you.
Salama, pero mané no mi vicio es. Ah, o en ser tu muy guay, fuiste a la salama, venga, mi
We'll be right back.
Chemisha jioni ya leo. Ya nadhani sherehe yetu ndo imeanza rasmi. Na kama kawaida watoto tulieni kwanza chini. Watoto kaeni kwanza kimya, sawa? Watoto tusikilizane kidogo. Msipokaa chini wote tunawatoa nje tunawafungia kwenye magari afu sherehe inaendelea. Muda umeenda sana, hatuna muda mwingi sana kupoteza. Tuombe tu DJ andaye ule wimbo wa kuwakaribisha watu wetu, amini wageni wetu rasmi wa leo. Wakisha kuwa hapa, tujaribu kuvuta yale mazoea tulozoea kwamba wanaingia, wanakaa, wanatulia. Hapana. Hapa tulikuja nikuja kuwa supporti, kuja kushukuru kwa kazi waloifanya kwa muda wote. Kwa tuonyeshe furaha na kuwa pamoja nao. Watakapoingia hawatakaa mara moja, kwa hiyo tutakuja kutapigwa tena mziki mwingine wa familia, marafiki wote kuja kucheza pamoja nao. Hafu programu zingine zitafuata. Tutajaribu na tutajitahidi sana kwenda kwa haraka haraka maana muda umetuacha. Hafu leo ni siku mbaya sana, kesho kuna kazi kwa wengine.
amina hata baadaye usiku. Kwa hiyo mujaribu kuwa sharp na tuweze kuonyesha furaha kwa pamoja. DJ amependeza na sare za shule vibaya sana. Vigelegele kwa mama ambao wapo kwa support kwa chombo cha kidogo. Shambo jamani, vigelegele na kofi kwa sana. Asante sana vijana kwa kazi mliyofanya. Mnaonyesha juhudi. Wapeni vijana wenu wasemi. Vigelegele visikike. Hii ni sherehe ya shule, walifanya kazi kubwa watoto. Walijitahidi. Hawakuwa watoto wa shule. Safi sana. Kama kawaida sasa tunaweza kusimama kwenda kuchangana na vijana wa kucheza. Okay. Yes. Simameni tucheze pamoja na wase. Tuonyeshe furaha kwa watoto wetu. Mnakaribishwa kucheza watoto wa mama vijana wote ili tucheze. Vijana mko wapi kwa support ya wenzenu? Hamjaja kupiga picha wala hamjaja kuchati. Mmekuja kwa support vijana wenzenu, kwa hiyo nisheni support yenu wasee. Safi sana.
kuwashukuru watoto wenu kwa michezo na kuwakaribisha ukumbini. Tuombe tu vijana ambao walohitimu waweze kuketi chini wapumzike, maana walifanya kazi kubwa kwa miaka yote hiyo. Leo ni siku ya kujipumzisha. Nyie ndo wageni wetu rasmi, maana mmetufanyia vitu vya maana. Sasa hivi kutokana na muda hatutakawia kawia, tutaomba alosimamia familia zote hizi aweze kuja kwa neno fupi na kuweza kushukuru vijana na kuweza kushukuru kwa kazi yote. Kwa hiyo tukaribishe familia kwa neno fupi la kushukuru. Kila atakayepewa dakika za kuongea basi asije akaongea dakika nyingi, tafadhali dakika tatu, maana muda umetuacha sana. Bwana Yesu asifiwe. Tu kama familia kwa niaba ya familia ninapenda kukaribisha wandugu zote ambao wametutembelea kwa siku ya leo. For the family, I want to welcome all the people that came today. Mungu awabariki. God may bless you. Umeacha kazi zenu. You left your jobs. Umeacha usingizi. You left your sleep. Umekuja kushiriki pamoja na sisi. You came to enjoy with us. Ni alama ya mapendo. It's a love. Na Mungu awasaidie zaidi. And God continue to bless you. Wengi wenu wametoka mahali mbalimbali. All of some of you came from afar. Wametoka Wisconsin, Milwaukee wako hapa. Some of you came from Milwaukee, they're here. Wamekuja kwa pamoja na sisi. Because of being together with us. Hii sherehe sisi wenyewe familia hatungeweza. This party just a family we couldn't do. Jinsi mmeonekana imekuwa sherehe nzuri sana. But as we see, it's going well. Tumewafurahia zaidi. We're happy. Tunawapenda zaidi. And we love your love. Upendo wa namna huo muwe nao. And continue on with your loving. Na Mungu awazidishie zaidi ya hii. And God continue to bless you. Na tumeshukuru wandugu wengine ambao tumepatia invitation ambao wamekuja kwa pamoja na sisi hapa. We also thank other relatives that came here. Abuda, atujue nini umetuleta hapa. You may ask yourself, we don't know why we came here. Ilicho tuleta ni kitu kimoja tu. What brought us here is one thing. Watoto wamekwenda shuleni na wakapata diploma ya ushindi. Kids went to school and they graduated. Tumeshukuru sana kwa wazazi wao. We thank you. Ambao wamepata muda huu wa kuwatuma watoto kwenda shuleni. We thank you their parents for taking them. Na watoto wakakubali wazazi kusoma. And the kids say yes to school. Kuna wengine unaweza kumtume shuleni anakataa kusoma. Some of the kids you may send them to school. Anapenda kufanya kazi. And they don't want to be there, they just ili apate pesa. So they get money. Lakini wao wamekubali kusoma. But these kids decided. Na wamepata cheti chao cha ushindi. And they got their diploma. Kilicho kimetuma sisi tuwe hapa. That's why we're here. Na kuona kisi na waona nyote mmependeza. And I see you all. Mungu awabariki sana. God bless you all. Labda tutazungumza kama tumeona watoto hatukujua wazazi wao. Everyone back here we just see. Je, watoto wamepata diploma bila wazazi? Did the kids get diplomas without parents? Tuna watoto wafuatao. Tuna watoto wafuatao. We have kids coming. Tuko na Kilozo Nundu Barwani. We have Kilozo Nundu. Mzazi wake asimame baba na mama alipo ili watu wamuone. Mother, you may stand. Tuko na Angelani Nundu Barwani. We have Angelani Nundu Barwani. Baba na mama wasimame tuwaone. Father and mother, you may stand. Tuko na Alfosine Zulu. We have Alfosine Zulu. Baba na mama wasimame tuwaone. Father and mother, you may stand. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wazazi wa watoto. Mama Fitina atakuja kutoa neno fupi kwa sababu ya kwa ajili kwa niaba ya emu yangu kwa Wisconsin. Karibu mama. Emo longe. Sawa. Onyea
Atakayefuata ni mwakilishi wa vijana Wisconsin. Karibu kwa neno fupi kwa vijana wenzako au vijana wako nao waongoze. Karibu mama president. Asante sana mama presidente, dada wa state, dada anayeongoza vijana. Huyo ndo mama presidente wetu wa vijana wa Wisconsin. Oni va.
vizuri vizuri vile vinavyoendana na zawadi. Asante sana dada Cynthia kwa burudani uliyoburudisha na kwa support ya rafiki yako Alfonsine, ndugu yako Alfonsine aka Bichuda. Asante sana dada DJ, wimbo mzuri kwa zawadi. Kuna begi itawekwa hapa chini. Zawadi zote zitawekwa kwenye begi moja. Maana ni familia moja, watajua wenyewe baadaye. Sasa familia ndo zitaanza kwanza. Familia zinakuja zinatoa zawadi. Baada ya hapo hatutaweza kuzigawa sana sana, wala hatutaweza kugawa makundi mengi mengi. Baada ya familia kuna marafiki na kuna vijana. Muweze kuelewa hivi tulivyotofautisha. Familia, rafiki, vijana na emo, hawa bondo hao emo wa mama Wisconsin. Sijui inaeleweka hiyo. Kwa hiyo familia hao nitakuwa nataja baada ya hapo, maana labda niweze kuvuruga watu waweza kusahau. Kwa hiyo familia kwanza ndio zitaanza. Yule mhusika wa lile libegi na zawadi awe tayari hapa aliweke. Niye wahusika, wageni wetu rasmi, nitawaomba mshuke taratibu mje msimamie hapa ili muweze kupokea zawadi zenu. Thank you.
kuchemisha mbili. Sio mbaya.
Come here, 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 come here
Ngoja tukaribishe mheshimiwa Etambe kwa neno fupi kidogo kwa kusindikiza zawadi ya vijana wa Wisconsin. Karibu. Vijana oye! Wamama oye! Estati oye! Sema ye mama! Ye mama! Bata tulota! Sema ye mama! Siku ya leo sema yema macheche ye bata kulota inapendeza pendezi tukeshe tusikeshe mpaka asubuhi mtongolota kokoriko ya kwa kweli inapendeza sana kuona asante sana na shukrani sana. Papa wani, sema yema. Bata kulota. Niaba ya vijana wa Milwaukee, Green Bay, Apatoni, Ashikashi. Kuna zawadi ametoa hapa kwa vijana wetu wako hapa mbele. Mungu asaidie sana na usishie hapa. Kwa familia zenu zijaze akili ili muendelee mbele safari. Kesho nishukuru mtu mtajao wengine ili Mungu awasaidie sana mbele maisha yenu. Amerefa vijana wote nimetaja seti zetu iko hapa tumetupa kwenye begi. Yeah.
chini.